Ana usiogope hata kama uko na mtu na bibi na watoto na 3 watoto watatu na umeona amheshimiani toka kwa hiyo marriage. Toka. Yeye advice malaya wenzake. Asi advice watu wenye wako kwa huko nini? Hizo ni maadvice zenye zinapeanwa kwa watu wenye wanajipiga moyo konde. Unapatiwa point? Usijipige moyo konde, uweze kusema unajishuku kwa na ukimwi. Kama unatumia kinga ambayo unajishuku kwa na ukimwi. Unapatiwa point? Hiyo ni advice ni asitumie kama anapiga warawara aende warawara. Watu wako na kinga. Watu wanajua kwamba lazima uweze kujishuku kwa na ukimwi kama unatumia kinga. Nice people, welcome back to my channel. Of course, it's your girl Vicky Vikina. Na tumepatana na shehe, eh? Habari ya chawa. Mungu anasaidia, Mungu ni mwema kila wakati. Ukoje? Niko fit, unaendelea kusalimiwa ama? Ah, iliisha bana. Hizo zilikuwa ni vitu za kupita pia. Sina upepo tu ilikuwa inaitwa telepathy, upepo mkali. Ilikuja ikagonga kidogo, kugonga kidogo, ikafuruga kidogo na ikaisha. Yote 5-9 ni ya kwamba watu wamerudi back to their senses and they are seeing something that is very different. Na mimi niliona ulipoteza followers. Ni kupoteza follower 1000 na wameanza kurudi. 1000 followers watoto wadogo nyoko wanajifahamu. Sasa mimi ndo the only person mwenye kwa Instagram nilipoteza only 1000. Na 1000 wamekuja wameniambia mzee mzima, mzee wa Mtulingi, the incoming governor uko fiti. Tumerudi. Wamerudi sasa 500. Yeah. Anyway guys, hiyo ni maneno ya shehe, si yangu mimi. Anyway shehe, tuingie kwa entertainment kidogo. Umepotea na a lot is happening, you know. Tumeona director Trevor. Tuliona kitambo gari yake iliharibika nini nini, lakini director Trevor kwa sasa hivi tunaongea amenunua gari mpya. Sijui kumpata kuona. Iko sawa kabisa, ule ni mdogo wangu nampenda sana. Na inamaanisha kwamba God has to isolate you, God has to break you to build you. Unaona baada ya heartbreak ndo amenunua gari mzuri na mpendeza. Baada ya heartbreak kijana ameongeza, juzi alikuwa na KG 61 ameingisha 82. Trevor ako sawa. Trevor nadhania, na ndo nakwambia siku zote ni ya kwamba any person mwenye unamuona ako jela, jua kwamba God anamprepare for something great. Any heartbreak ni God anakuprepare for something great. Usiai kuona shida yote kwa maisha yako uichukulie ni kama itakuangusha. So hiyo ni matokeo ya heartbreak. Hata wewe sasa ukipigwa heartbreak unajua unanunua Toyota. Walai mamangu. Unaweza ambia by then ni Trevor, because unajua wa Kenya wameona kweli ni kaka kijana anajituma kupoteza gari, saizi amepata kununua nyingine. Unaweza mwambia jana sijui pia ki social media unaona anaendeleaje? Mimi naweza kumwambia Trevor ni kwamba when God wants to uplift you, when God wants to make you great, he isolate you. And anakuletea so many things that utakuwa na heartbreak, utakuwa na pain. Nimekuambia for God to prepare you lazima kuingisha jela akupige na heartbreak. Mambo ni mawili. Heartbreak, jela, saa zingine akupiga ugonjwa mbaya, unaingia ICU, unaenda kukufa. Ukiona maisha yako inaenda nywe, ujua kwamba unakaribia kifo. Lakini ukiona hizo ni mitihani ambayo Mungu anakupanga nayo. So asante sana, ulisimama imara kwa mitihani. Na baada ya mitihani Mungu amekupa gari. Mdogo wangu, hii ndo gari ya kwanza, kuna gari ya pili na kuna gari ya tatu inakuja. Kwa miaka yako umeachieve what men have not achieved. Kwa hiyo miaka na mimi naweza kurudia nikwambie kitu moja. Utanunua mingi, utatembea na mingi. Kuwa tu na imani na uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu na uogope Mwenyezi Mungu. Kabisa. Anyway, tukitoka hapo unajua breakup ni kama zinaendelea. Couples wanaendelea ku breakup. Tumeona Flaqo na Keranta walipata kuachana juzi. Couple ambao Wakenya wako wametarajia pengine waachane. Ni kwa sababu Mungu ana mipango ya kila mtu na muda wake. Mungu sengine aliweka ya kwamba watakuwa kwa muda fulani na wawachane. So Flaqo hiyo heartbreak pia ni mzuri, uweze jua imeaffect Flaqo ama imeaffect msichana. Lakini yote 5-9 ni ya kwamba kama mjakuwa na mtu vizuri, wacha tu mtu kwa mtu. Umekutana na mtu wako na meno 36, wewe ni 36 na sio mtu wako wa kwanza, sio mtu wako wa pili, wacha kulia kama mtoto mdogo. Breakup lazima zikue. Flaqo ni mtoto kijana mdogo, Keranta ni kijana mdogo. Lazima wanasemanga ndo upate mwanaume mzuri una kiss frogs kama 40. Unajua wewe sijui umekiss wangapi. So uko na kama umekiss wawili uko na 38 ya kukiss. So hiyo heartbreak ni mzuri. I am sure ya kwamba hiyo heartbreak itatanika Flaqo vizuri, anyoe nywele, atapata mtu wake. Hiyo Flaqo, hiyo heartbreak mtandika paka na kunyoa nywele. But I'll tell you for free ya kwamba if you're not meant for each other, kila mtu atembeze kiatu. Hakuna bibi huko. Ana usiogope hata kama uko na mtu na bibi na watoto na 3 watoto watatu. Na umeona amheshimiani toka kwa hiyo marriage. Toka.
kama hakuna heshima, kama kuna kulimana mwili, toka, unakaa hapo ukifanya nini? Unapatiwa point? Mm. So, anything that unahisi ya kwamba inakufinya, ichokea tu kivue. Thank you. Flaqo uko sawa. Kabisa. Vua viatu utaletewa mtu mwingine tofauti. Labda utaletewa, utajiuliza ulikuwa ama Keranta utaletewa mtu tofauti. Kabisa. Yeah, yes. Eno, tukimalizia Kaspul, tuliona Jamal Rosafi alienda pale social media akasema hii Nairobi kama haujawahi jishuku uko na ukimwi. Wewe ni kama basi hujakaa Nairobi. Hiyo statement iko sawa, ushajishuku? Hiyo statement yake inabaki na yeye, haibaki na kila mtu. Kila mtu sio kama yeye. Unapatiwa point? Kuna watu tu wenye ni wazuri, wanaishi vizuri, wamejitunga, wameishi, wakaoa mabibi zao. Yeye advice malaya wenzake. Asi advice watu wenye wako kwa huko nini? Hizo ni advice nyingi zinapeanwa kwa watu wenye wanajipiga moyo konde. Unapatiwa point? Usijipige moyo konde, uweze kusema unajishuku kwa na ukimwi. Kama unatumia kinga ambayo unajishuku kwa na ukimwi. Unapatiwa point? Hiyo ni advice ni asitumie. Kama anapiga warawara, aende warawara. Watu wako na kinga. Watu wanajua kwamba lazima uweze kujishuku kwa na ukimwi kama unatumia kinga. Unapatiwa point? Uweze kujishuku kama uko na ukimwi kama unafuata ukunywa pombe na uende pale penye unaweza kulala paka asubuhi na ukose kinga kutumia asubuhi. Kuna watu wamekaa na wanajuanga, hata wanakwambia leta mkono upima damu. Ima nena kusema hiyo advice wale watu wenye ni failure kama yeye. Kwa watu wenye wamenyooka hivi laini, acha kwa advice. Na hizo ni vitu ni usizate kwa media. Unaambiaje media? Unaambia vijana wadogo ya kwamba ati warawara ni kitu ya Mungu ya muhimu? Mwambie Jimala kwa serious na maisha. So watu wenye wanajishuku hivyo pengine ni malaya. Ni watu ambao wanajishuku kwa sababu wana tabia mbaya. Wale watu wenye wanatokanga hapo hivyo, ameenda pale hivyo, amepiga tembo yake namuonesha kwamba ati amepima mtu na macho, anaangalia mtu anasema amempima na macho. Amempima na macho ama ameenda pale amejifungia pale asubuhi, wamekaa na mwanamke paka asubuhi saa 9 akiwekelea mkono hivi anatafuta kitu imeanguka chini, alafu anasema kwamba hiyo ni struggle la lot, nataka kufunga macho. Anamalizia kitu cha labadizi. Anyway guys, that has been one on one with Shehe. Let me know your thoughts in the comment section. Give this video a big thumbs up. Until next time, bye bye.